Kuna harusi mahali. Wapi? Kwa William Ruto utaenda? Hiyo siwezi. All I can say is fix it Jesus. Hata sihitaji uhuru. Uhunye umesikia? Au hitajiki huko? Ah, kwani mnafikiria dunia itaisha? Kwa kufikiria mimi ni mtu ya kutishwa, watafute mwingine. Kwani wewe humuogopi William kwa nini? Hata damu ya mbuzi akiona yeye ana faint tu. So hauta attend hiyo wedding. Hii kitu ni bure, ni matusi tu. Afadhali niende kazi, dunia iendelee. Hello. Jintroduce bwana. Mimi ni Chief General Commander. Na umesikia kuna harusi kwa William Ruto? Nimesikia samfunu nufununu. So utaenda? Eh. Wewe kwenda, unaenda tu kuitisha sadaka huko. Ufunge mdomo yako. Sifungi, and we must ensure hauingi huko. That cannot happen. Mama yangu, ulisikia wapi? We nyamaza, hujatanjwa. We, hauna heshima. Lakini wewe ukubalingi kushindwa. Basi jiandae, wakati ukifika tuende. Sawa? Baba. Yeah. Hii harusi ya June Ruto utaenda? Hapana. It's okay. It's okay. Mbona? Hii haisaidi wewe. Hii itakuja na itapita. Mimi nitaenda nione watanichukua aje. Wanakuchukua wewe kama namna hiyo tu. Lonyash, niambie kunisikie. Hii harusi ya June Ruto utaenda? Hiyo ilikufa kitambo, first day buried and dead. So you mean hiyo harusi ilifanyika kitambo? Hivyo tu mpaka watu walishtuka. I cannot believe my eyes. Ai, utakuwa serious bang? It is confirmed beyond reasonable doubt. We, William, eh? Kuanzia leo, nimejua wewe sio hustler. No. Hii ndo sababu inafanya niseme hivyo. Si ulimfungisha June harusi? Mbona hukutualika sisi ma hustler? Hiyo ni ndoto ya mchana nani. Hiyo msahau kabisa. Itabidi urudie pia sisi ma hustler tu enjoy kama vile wale masongo ulikuwa nao ali enjoy. Mutafute kazi ingine ya kufanya, hiyo haiwezekani. Hey! What kind of world is this? Kumbe wewe ni hustler tu kwa mdomo, lakini ikifika ni sherehe unatutupa. Hiyo ndio Kenya. Pardon? Hiyo ndio Kenya. Hala? Hala? Hapo ulitusaliti sisi ma hustler kama venye Kimani Ngunjiri alikusaliti. Deputy President. Eh? Naitwa Kimani Ngunjiri. Ile miaka nimebakisha ndio bidogo kuliko yenye nimekaa. I have only two duties. Kuongea ukweli na kujipanga kwenda biguni. Me, I'm not for BBI. Hi, Onesmus Kimani Ngunjiri, MP Bahati. I vote yes. Watu kama wewe tunawajua. Sai wewe kula tu peke yako. Lakini ikifika 2022. Tafadhali msinisahau. Kuna watu walikuwa na hiyo mbio, sahi bado wako ndani. Komanda. My friend. Imagine hiyo harusi ya June kumbe ilifanyika kitambo na hata tu kuambiwa. Ai. Lonyash ndo ameniambia saizi. You are not serious. Niko serious. Hala. Hala. Hala.
Allah. Yeye analianga kama mtoto na yeye si mtoto. Tugi, kwani anafaa kufanya nini? Yeye ni mrefu, asilie.